Hello. Hey, hello baba. Eh, habari ya saizi? Nzuri sana, za kwako? Mimi niko mzima. Watu nyumbani wazima? Eh, wako wazima, hata mamako ni mzima. Ah, sasa nilikuwa nataka nikuambie. Eh. Tumefunga shule leo. Sasa kesho kila mtu anaenda nyumbani kwao. Na mimi nimeonelea nikuambie uambie mama kesho nakuja nyumbani. Ataniambie mamako unakuja nyumbani kesho? Eh, tumefunga shule. Nakuuliza hivi. Mhm. Mbona umefunga shule na umetoka hapa juzi tu kienda kwa shule? Ah baba. Si issue ya corona. Oh, hey, corona iko. Yaani ndio maana nilikuwa nataka kuambia mapema. Eh. Hey. Sasa sijui itakuwaje lakini nilikuwa nataka kuja nyumbani. Hapana, wewe ungekaa tu kwa hujajua corona, nyinyi watoto wa shule ndio mko na corona, ndio mnatembeza corona ndani ya magari. Ungekuja nyumbani kwani unipendi mimi babako? Na basi kama unipendi mimi babako, usipende mama yako. Yeah. Oh, baba, sasa unataka nifanye nini na kila mtu anaenda nyumbani kwao? Ukikuja huku sisi tunakufa. Kwanza mama yako na umri yake, na unajua mama yako ananichindia miaka 4. Yeye atatangulia kufa. Kwani upendi hata mama yako wewe? Baba, watoto wa shule hawana corona. Corona inashika kila mtu. Hapana, wamesema nyinyi wenye mko, kwanza wenye mko Nairobi ndio mko na hii corona sana. Mkikuja tu nyumbani sisi wazee immediately tunakufa. Yeah. Ama unataka ubaki yatima? Na ulikuwa hapa mara ya mwisho ukiambia mama yako, "Oh mama nakupenda. Oh mama nakupenda. Siwezi kukuacha." Mama, sasa unataka akufe mama yako? Sawa baba, nimekusikiza. Sasa nimeonelea ni bora niende nikae na boyfriend yangu. Boyfriend mgani? Si huyo mmoja tu baba. Ni huyu JK Wafula? Yeah. Huyu kijana ulimleta hapa juzi kwa introduction. Akaleta aibu. Kwani umezaa ile tabia mtoto huyu ameleta kwa hii boma? Eh baba. Yeah. Mama anaongea sana. Nyamaza uone. Wakati huyo mtoto umemleta hapa kwa introduction. Mama yako ameleta chapati ameweka kwa meza. Kuendea chai amekula chapati yote amemaliza. Kuleta chai ajaenda kuleta kikombe amekunywa chai na binika. Kidogo ndio ameingia kwa wardrobe amechukua maziwa ya mtoto amekunywa. Huyo ndio unasema? Wewe uko na tabia yenye huyo mtoto alifanya paka ameenda baka kwa jikoni kupakua mboga kwa sufuria mama yako. Kachi amechukua baka emondo. Na wewe unajua emondo vizuri sana. Emondo hapo ni kwa bandu wetu za chakuli changa. Especially bandu wenchu. Alafu mtoto huyu ameleta aibu kama hiyo. Bado unaenda kwake. Unaniambia boyfriend. Boyfriend tabia gani hiyo unakuja kuniambia mimi? Baba imetosha. Unasikia wewe ile kitu utafanya? Pigia huyu mjomba wako huyu anakuanga kawangware. Kawangware 46. Nipigie wende ukae kwako. Ah baba, huko siendi. Mara ya mwisho nilienda huko niliumwa na kunguni sana. Siendi huko. Sasa nakuuliza, wewe unaogopa kunguni ama unaogopa corona? Yaani baba, afadhali corona kushinda kunguni. Endo jikaze kwa mjomba yako fikita. Ulale kwa kiti. Hata kama kunguni zitakukula lakini hautakufa. Lakini wewe kukuja nyumbani mama yako na mimi tutakufa. Unasikia? Mnakuja na corona na si hataki maana ya corona huko nyumbani. Hata chief akisikia kwa hii area. Wewe umekuja. Mimi unajua ndawekwa ndani kwa sababu itakuwa ni kama mimi ndo nimekaribisha hiyo ugonjwa kwa hii area. Ah baba. Sasa sikiza baba. Ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao inaweza shika kila mtu. Corona inashika mtu wa umri wowote. Yeah. Sasa kinachotakikana uoshe mikono mara kwa mara. Yeah, nimeosha. Yeah, kuepuka mikutano na kusalimiana ovyo ovyo huache. Sasa wewe unamaanisha corona haiui wazee peke yake, inaua paka watoto? Corona haina umri wa kuambukizana. Unaona sasa hivi zingatia usafi wa mkono na kutosalimiana salimiana. Sikiza. Si eti corona haina tiba, ni vile tiba kamili haijapatikana. Unamaanisha corona haiui kila mtu? Corona haiui. Maanake kuna wale wamepona. Si eti ukishikwa na corona utafariki, hapana. Sasa hizo baba, hizo porojo unazisikia za uongo, achana nazo.